si lazima ufanye makiki eti ndio remain kukua una trend. Unaweza tulia tu ufanye ngoma yako safi, ukatuna life yako, upendi mambo mingi, niko tu poa. Hey guys, hope you're doing well. Tuko hapa hivi na the one and only Maima. And tuko na Chipukizi show. Turudi kitu hii. So many, tuko wengi hapa hivi. Tutoka kupiga story na yeye. Tumeona leo amekuja kusupport Chipukizi. Pia tuambie labda uhusiano wake na Chipukizi ni upi. Maima, how are you? Niko fiti. Uko poa? Inakuaje? Niko fiti sana. Mimi niko poa kabisa. Good to see you. Mhm, na huyo mimi. Ehe. Mm-hmm. Tuombe utuambie labda uhusiano wako na Chipukizi ni upi, umekuja kumsupport leo. Mhm. Chipukizi ni rafiki yangu. Tumejuana kitambo sana. Yeah. Kutoka wakati akiwa kwa Churchill, mm-hmm. Tumejuana sana na tumekuwa tukiongea tukifanya mambo mengi naye, mm-hmm. Na amekuwa sana akifanya hizi shughuli za hapa shule yake, mm-hmm. Aniambia mimi si ukuje usimame na sisi, mm-hmm. Wakati mwingine nakosa time, nakosa kukuja, lakini leo kwa sababu, mm-hmm. Amekuwa akiniita sana nakosa time, mm-hmm. Nikasema leo, mm-hmm. Lazima nifike, mm-hmm. Ati kwa sababu amekuwa rafiki yangu sana, mm-hmm. Aone kweli rafiki yangu, mm-hmm. Iyo kufika tu peke yake, mm-hmm. Nikasema leo kwa sababu Chipukizi ni rafiki yangu, wacha ni muoneshe yeye kweli rafiki yangu na lazima nifike kwa shughuli yake ya leo, ndio sababu naniona hapa. Maima, ni mswali. Labda kama wasanii wakubwa ambao mnasikika Kenya, ni picha gani Chipukizi ameonyesha leo? Naweza sema Chipukizi amejaribu sana. Kwa sababu ukiweza kuangalia kama hiyo yote ni kazi yake. Na ukiangalia miaka yake kama tu bradangu mdogo ama mkubwa, amejaribu sana. Ukiangalia age yake na kazi yake amefanya, na pia kuleta familia pamoja, nimeona mama yake, maana brother yake pia wako ndani ya hiyo project, amefanya kazi mzuri. Kwa hivyo unaweza mwambia nini? Aendelee tu hivyo hivyo, kazi yake ni safi na hiyo morale yake nayo asiache, aendelee afiti. Maima ni msanii ambaye anafanya kazi amazing sana. Personally I love everything about you, your songs. Ukitoa wimbo una hit. Na ili ni swali ambalo nilisema siku nitapatana nitakuuliza, siri ni gani? Maima, kwani wewe ukaatu wapi hivi unajipanga, unaamua una release ngoma inavuka mpaka? Naweza sema tu ngoma mimi natoa tu kama wasanii wengine. Si eti nakaa mahali eti lazima nikikaa hapo nipate ngoma hit. Naweza sema tu ni neema ya Bwana kwanza ya Mungu. Na pia kwa hapo na mafans, kwa napenda tu kazi yangu. So nikwambia tu ni kwa neema. Na pia mashabiki kunikubali. Kwa sababu bila wao, siwezi jipatia hizo views. Ya, ndio sababu. Ndio sababu unatuona mahali, unatuona sasa hivi. Ni kitu gani labda kimefanya umemaintain sana kwa usanii, bado uko relevant? Yaani ukipita hivi hata umeona huko venye kumekuwa Maima all the way. Maybe ni nini imekusaidia ku remain relevant? Nadhani pia ni venye nimekuwa nikiishi na majamaa ama fans wangu. Ndio sababu tu anajua mimi Maima, tukiweza kutaka kumsalimia, Maima ana mambo, tutamsalimia tu. Tukisema tupige picha na Maima anapatikana tu. Yaani hiyo ndio kitu tunapatia hiyo freedom yenye umeona, inawaleta karibu na mimi. Kwa sababu mimi nimewafunza hivyo, wamenizoea hivyo, wanajua kama ni Maima hakuna mambo mingi. Tunazoea Maima na Maringo. Hivyo ndio wanasema wenyewe, tunazoea Maima tukimwomba selfie tunapiga. So ni hivyo tu. Ni hivyo tu. Hiyo ndio kitu imenisaidia sana kufika mahali niko. Okay. Labda mashabiki wako wanakusikiza na kutizama, unaweza waambia nini? Kuhusu nini? Kuhusu tu labda kuna ngoma mpya, yani nini unawaahidi wale ambao wanakuona? Fans wangu wananijua mimi sina mambo mingi. Yangu tu kuwapatia ni muziki. Sasa wanategea video mpya. Hiyo ngoma inaitwa Maisha Yange. Sio inakuja anytime soon kutoka next week. So fans wangu tunajuana na nyinyi, mnajua imani nani, pia mimi nawapenda, mnanipenda. Songe mbele pamoja. Sina mambo mingi. Maima pia ni msanii private sana, apendi kujipata kwa mbwembu kiki nini hizi mavitu zote. Utapata Maima yeye ni mtu anacheza chini sana. Labda why do you do that apart from kwa wasanii wengine ambao labda tunaona wakifanya vitu kama hivyo? Sijaamini kuwa alna ama uende mbali, lazima kuwa na hizo vitu huko. Naweza tu jiweka tu fiti, uachilie tu muziki poa, watu wakupende tu hivyo. Si lazima ufanye makiki eti ndio remain kukua una trend. Unaweza tulia tu ufanye ngoma yako safi, ukatuna life yako, upendi mambo mingi, niko tu poa. Si lazima ufanye hizo mavitu kwa mingi mingi tumezoea kuona ndio kwetu wewe ndo Maima. Unaweza tu kuwa Maima, ukifanya tu muziki poa, kaa poa na watu, kaa umetulia. Yes, lazima ufanye mambo mingi mingi. Yes. Every time ukitoa song nimekuwa nikipitia comment section, mafans wanauliza, wanataka at least ubadilishe. Yes, una base na Wakamba sana. At least ubadilishe nyimbo kidogo, uimbie ama uvuke uende kama Tanzania, upige collab, uende Nigeria. Hizo ni requests zimekuwa. Labda will you consider that? Si vibaya. Nakubali pia. Lakini pia tuipe time kidogo, kama itafika hiyo wakati, kwa sababu mimi nafikiria kwenda mbali, kwa sababu tukiangalia hapo Kambani na Kenya kijumla tumeweza.
pia mimi nafikiria sana sasa kufika boda. So nipea time, fikiria nijipange, ndio wakisikia nimevuka boda, wananyao Maima alikuwa tayari. So inawezekana. What inspires you every time? Your is, I'll say, my biggest inspiration in life. Especially kufanya hizi muziki za tuseme local like Ukambani, nini huwa kinaku inspire each and every day bado una keep going? Unajua naona sana kwa wasanii wenye tunafanya hizi ngoma za kacharul zinafanya fiti. Kwa sababu sitaki niongee kuhusu msanii yeyote au labda wanafanya hizo habana ama vitu zingine, lakini hapo Kambani ama hizo ngoma ukienda Kikuyu, ukienda Ujaluoni, wale wanafanya hizo ngoma kama zetu za kikwao, zinafanya fiti sana. And that's unaona tunafikiria sana kuendelea tu kuimbia ngoma zetu za Kikamba kwa sababu hapa nyumbani na hapa Kenya zinafanya poa. Kuongeza kwa hilo swali, ni tofauti gani umeona labda kwa muziki wa Kamba? Muziki kuna Wajaluo, kuna wa Kikuyu, lakini kuna tofauti umeona labda kitu ambacho wa Kamba mnafanya kitu tofauti? Unajua sana si wa Kamba tunafanya live band. Na si watu wengi sana, na pia watu wengi wanafanya. Lakini kwetu wa Kamba pia tofauti yetu sana, tunapiga gitaa. Nikisema tunapiga gitaa, sisemi wengine hawapigi gitaa. Lakini unapata kwanza Kikuyu, unapata wanafanya one man gitaa. Kama Samido, tuwaje nitumie jina kwa sababu rafiki yangu. Yeye anafanya tu, ndiye anapiga gitaa, wengine labda wanaimba, wengine wanapiga drums. Lakini kwetu Kambani, ngoma iko tofauti. Iko na watu kama watatu wanacheza gitaa. Iko na kama watu kama watatu wengine pia wanaimba, na iko na watu wengine pia wanacheza drums. So yetu iko tofauti kidogo kwa sababu tunapiga gitaa sana. Pale tukienda kipande kingine napata labda gitaa ni moja, kija kwetu gitaa ni tatu. Sio ndio tofauti nimeona kwa size. So tuseme gitaa it's part of juu pia kuna kuanga na ile different, kuna ukiangalia sijui niseme it's part of the branding ya Ukambani pia. Wametuzoea sana na gitaa. Wametuzoea sana Ukambani, ukisikia ni muziki ya Ukambani wanasema tuka gitaa. Yaani wamezoea kama ngoma inatoka Ukambani lazima gitaa iko ndani. Asanteni. Asante Maima, asante. Haya. Poa, asanteni. Poa. Okay.